Wajasiriamali wa kilimo ekolojia kutoka mikoa ya Arusha na Kilimanjaro wamesema wamenufaika kwa kiasi kikubwa na ziara ya mafunzo iliyofanyika mkoani Morogoro kupitia mradi wa EcoFood iliyoratibiwa na shirika la Island of Peace kwa kushirikiana na taasisi ya MVIWA Arusha, wakielezea kuwa imewajengea uelewa wa vitendo katika uzalishaji, usindikaji, masoko na uendeshaji wa biashara za kilimo ekolojia, hatua itakayowasaidia kuboresha shughuli zao. Kwenye tour hii ya Morogoro nimefaidika vitu vingi sana. Kwa mara ya kwanza kabisa kupitia tour hii nimejifunza vitu vingi, haswa kilimo cha spices. Sikuwa najua kabisa hizi spices kama iliki, mdalasini, tangawizi vinalimwaje, vinaonekanaje, lakini nimejifunza pale. Na tofauti na hapo pia nimejifunza sana jinsi ambavyo ninaweza kwenda kuongeza thamani kwenye bidhaa yangu ya asali kupitia kuongeza spices. Kwamba nitakapoongeza spices kwenye bidhaa yangu ya asali, ninaiboresha zaidi na kuifanya kuwa na thamani zaidi, kutoka kuwa kwenye asali tu peke yake, nitakuwa na product nyingine tofauti na asali mbichi. Nitakuwa na asali ambayo imeongezewa viungo ambayo inaweza kutumika kama kwenye chai, kwenye mikate na kwenye bidhaa nyingine tofauti tofauti. Kwa hiyo nimejifunza kitu kikubwa sana ambacho kinaenda kuniongezea product nyingine tofauti na niliyokuwa nayo. Nimejifunza mengi ambayo nilikuwa siyajui katika kilimo cha msitu, kwa kuotesha mboga mboga, lakini kuotesha viungo na matunda kwenye ule msitu. Nimeweza kujifunza pia kupitia shirika la Sugeto, nao nimeona jinsi ambavyo wanalima kwa kutumia kilimo ekolojia, kilimo ambacho kina manufaa sana na pia kwa ajili ya kuongeza thamani na kuboresha mazao yao. Pia nimejifunza kwenye kiwanda hichi kwa kujifunza jinsi gani wanavyochakata mazao ambayo yameletwa na wakulima. Na nimeweza kujifunza jinsi ya kuongeza thamani, lakini pia namna ya kuhifadhi ile vyakula. Kiasi ambacho hata mimi mwenyewe nimeweza kujua sasa kwamba wakati wa masika tunakuwa na mboga nyingi sana au tunakuwa na matunda, lakini wakati wa kiangazi haipo. Kwa hiyo hata kwa nyumbani tu tutaweza kuhakikisha kwamba tunaongezea ile mazao thamani kwa ajili ya kuikausha na kuhifadhi kwa ajili ya kutumia kwa wakati wa ukame. Lakini ni jinsi gani pia nitaweza kujiunga kwa ajili ya kuzalisha mazao kama mihogo, viazi lishe kwa ajili ya kuchakata, kwa ajili ya kuuza na kuongezea thamani. Nitakachoongezeka kwenye kilimo changu, kwanza kilimo changu nitakiboresha kwa sababu kutokana na ujuzi ambao nimepata kutoka kwa wakulima wenzangu, sasa hivi na mimi nimejengewa uwezo wa kujua kwamba nitalima kwa ajili ya kuhakikisha kwamba nazingatia ubora na usalama wa chakula. Kama mama lishe nilikuwa nanunua vitu kwa msimu, lakini huku nimekuja kujifunza kuhifadhi. Kwa hiyo kuna kipindi vitu vinakuwa vingi, kama matunda yanakuwa vingi, kuna misimu ya maembe, kuna misimu ya mboga. Kwa hiyo nimejifunza kuhifadhi vile vitu kupitia njia tulizofundishwa. Tumekuja kufundishwa jinsi ya kuongeza thamani, yani ile mboga unaweza ukaichemsha, ukaikausha, ikadumu kwa kipindi cha miezi 3 pamoja na matunda hivyo. Kwa hiyo sasa kile kipindi cha vitu vikiwa rahisi na vikiwa vina msimu mkubwa, kumbe ninao uwezo wa kununua vitu vingi nikafanya kuvihifadhi. Sasa hicho ndicho nilichojifunza. Kwa kweli nimepata maarifa mbalimbali ya namna basi ya kuweza kuboresha biashara yangu kwa upande wa viungo, lakini ni jinsi gani basi ambacho natakiwa tuzingatie swala la usafi, lakini pia namna kuongeza thamani na kufanya labeling, lakini pia na kutengeneza flavor tofauti tofauti ama product tofauti tofauti kulingana pia na maarifa ambayo tumeweza kupata. Nimejifunza mengi kwenda kuongeza pia products. So nilikuwa na product aina moja, lakini leo kwa kupitia tour hii nitaenda kuongeza product kulingana pia na maarifa ambayo tumepata na mafunzo tuliyokuwa tumeona ni manufaa makubwa sana. Baada ya masomo mengi yanayohusu uzalishaji, usindikaji pamoja na uchakataji wa bidhaa za kilimo ekolojia, tunaondoka na jambo moja kubwa ambalo ni vijana wakijumuika kwa pamoja na kutengeneza bunifu, tutaweza kusaidia jamii kuweza kuzalisha bidhaa nyingi za kiekolojia, uchakataji, usindikaji pamoja na uuzaji, ambao utaisaidia jamii yetu kupata vyakula ambao vitaiboresha afya zao, lakini pia kuimarisha jamii kwa ujumla. Wajasiriamali hao pia wameishukuru taasisi ya IDP pamoja na MVIWA Arusha kwa kuwezesha safari hiyo ambayo imekuwa chachu ya mabadiliko chanya katika kazi zao na maendeleo ya sekta ya kilimo endelevu. Napenda kuishukuru sana
kushukuru IDP na Mvi wa Arusha kupitia mradi wa EcoFood umeniongezea thamani kubwa sana kwenye biashara yangu. Nimejifunza vitu vingi sana, na kupitia vitu hivyo baada ya hapa mimi sitakuwa huyu wa kawaida, maana hakika biashara yangu inakwenda kukua kwa kiwango kikubwa sana. Kwa ukweli ninawashukuru sana Mvi wa Arusha pamoja na IDP kupitia mradi wa EcoFood. Ninawashukuru kikubwa kwa sababu wao wamekuwa wadau wakubwa kunifungua ufahamu wangu. Nilikuwa sijajipanua, lakini kupitia wao sasa hivi nimepanuka na mimi ninajiita mkurugenzi Jancy Joyce. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi mimi ni mkurugenzi, sio tena mfanya biashara mdogo mdogo. Shukrani za dhati ziende kwa shirika la IDP na Mvi wa Arusha kwa kuwezesha wakulima, vijana, wasindikaji pamoja na wauzaji wa vyakula kuweza kufika katika mafunzo haya ya vitendo mji wa Morogoro kuweza kujifunza kwa vitendo. Pia nishukuru pia IDP pamoja na Mvi wa Arusha kwa kupitia mradi wa EcoFood. Kwa kweli tumepata manufaa mazuri kwa upande wa sisi wajasiriamali kwa kutusaidia sisi kupata elimu na maarifa, pia kwa kutupeleka sehemu mbalimbali. Imetuongeza sisi kupata maarifa ya uzalishaji wa vitu mbalimbali katika kaya tunavyotoka. Kwa upande wa serikali kupitia mkuu wa soko la soko kuu jijini Arusha, Priska Urio, ambaye alikuwa sehemu ya safari hiyo, amesema watahakikisha kuwa walaji wanapata chakula safi na salama kilichozalishwa kiikolojia. Nikiwa kama upande wa serikali nasimamia shughuli za kiserikali na zile bylaws za halmashauri, nikiwa sokoni naweza vipi kuwa na mchango katika hili? Naweza kuwa na mchango pale ninaposimamia sasa zile sheria au bylaws za soko. Kwa hiyo kumbe hata ikiwa wanazingatia usafi na mazingira, wanalima chakula bila kuweka viambatanishi sumu kule shambani, lakini ikiwa watavisafirisha kwa njia ambayo sio nzuri au sokoni watapangilia bidhaa kwa mfumo ambao sio mzuri, yule mlaji wa mwisho bado hatanufaika. Kwa hiyo naweza nikatumia zile bylaws kuhakikisha kwamba watu wanavyopanga bidhaa zao wanapanga sehemu ambayo ni safi na salama, na hata pia wakati mwingine kuweka adhabu. Kuna faini ambazo bylaws zetu zinaruhusu. Kwa hiyo mtu ambaye anaenda kinyume na hicho, naweza nikatumia zile faini ili kwamba kuhakikisha yule mlaji wa mwisho ananufaika na anapata chakula ambacho ni salama. Sisi kama serikali tunashirikiana na shirika kama IDP na Mvi wa Arusha. Tuna wakulima pale na baadhi ya wajasiriamali ambao pia wanawasimamia. Kwa hiyo pia na hata kwa mfano soko la Kilombero tayari walishawawezesha kupata baadhi ya vibanda pale ambao wale wakulima ambao ni wa kilimo ekolojia. Kwa hiyo kuna sehemu yao special kabisa ambao ukitaka bidhaa hizo unapata. Sasa hivi tuko kwenye mchakato wa kutafuta eneo soko kuu ili hao wakulima wa kilimo ekolojia wapate sehemu specific ambayo mtu akija sokoni anajua nikienda eneo fulani hapa napata bidhaa ambazo ni za kilimo ekolojia, bidhaa ambazo ni salama. Kwa hiyo sasa hivi tuko kwenye mchakato, na nafikiri hata tukirudi Arusha ndio jambo ambalo tunalizingatia sana, ili pia kwa soko kuu tupate eneo ambayo itakuwa rahisi kwa mtu yoyote au mteja yoyote akiendapo akitaka kupata bidhaa hizo. Ziara hiyo ya siku 5 ililenga kuwapa fursa ya kujifunza kwa vitendo kupitia uzoefu halisi kutoka kwa biashara na miradi iliyofanikiwa katika mkoa wa Morogoro.